hii wanaita territorial jurisdiction. Kila mahakama ina uwezo wake. Kwa mfano katika masuala ya madai, kila mahakama ina ukomo wake. Kwamba mahakama ya wilaya inaweza kusikiliza madai yasiyovuka milioni 20. Kwa mfano, mahakama ya mkoa ina uwezo wa kusikiliza madai yasiyovuka milioni 50. Ile ni pecuniary jurisdiction, ni uwezo wa kimamlaka ya kifedha. Na mamlaka ya kieneo, kila mahakama hapa imepewa eneo lake. Hata hapa ndani ya Zanzibar, achilia mbali nje ya Zanzibar, ndani ya Zanzibar huwezi kusikia kosa limetokea katika eneo la Makunduchi likashitakiwa katika mahakama ya Vuga, kwa sababu inakiuka principle ya territorial jurisdiction. Mahakama ya Vuga itakuondoa, itakwambia sina uwezo kushughulikia kosa linalolalamikiwa kutokea Makunduchi. Leo iweje kwa makosa ya Zanzibar watu wakashitakiwe mahakama ya Kisutu na aliofungua mashtaka ni DPP wa Tanzania Bara? Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba katiba imevunjwa, na tunaamini kwamba jeshi la polisi Zanzibar na hususan kamishna wa polisi wa Zanzibar ambaye ni mpya amepora madaraka ya mwendesha mashtaka mkuu wa Zanzibar kama yalivyotolewa chini ya katiba ya Zanzibar. Mtu pekee aliyopewa mamlaka na uwezo wa kushtaki na ashtaki kwa kosa gani katika mahakama gani ni DPP wa Zanzibar, sio kamishna wa polisi Zanzibar. Lakini na mnaweza kuvisoma kuanzia vifungu 56, kutakuwa na mkurugenzi wa mashtaka ambaye atateuliwa na rais. Mkurugenzi wa mashtaka anateuliwa na rais na amepewa majukumu hapa, tuyasome kuanzia kifungu 56 mpaka kifungu hasa ibara ndogo ya tatu. Uwezo wake umetajwa na amepewa kinga kama nilivyosema mwanzo. Leo unapora mamlaka yale. Leo kamishna wa polisi Zanzibar anakamata na anaamua yeye akashtaki wapi, anawasarenda watuhumiwa kwa DPP wa upande wa Tanzania Bara, na wao kule wanafungua mashtaka katika mahakama za Tanzania Bara. Wameshtakiwa mahakama ya Kisutu. Hata makosa yanayotokea Arusha hujawahi kusikia. Nafikiri ni maarufu sasa kumetokea makosa kule urikaji wa mabomu. Hukuwahi kusikia mshtakiwa kuja kushtakiwa Dar es Salaam kwa sababu ya ile territorial jurisdiction. Vipi leo tunaanzisha, badala ya kuweka utawala wa sheria tunaweka vurugu katika sheria? Kwa hivyo sisi kama chama cha wanasheria Zanzibar tumeona tutoe ufafanuzi huo juu ya kukiukwa katiba ya Zanzibar na kupora madaraka ya kikatiba ya mwendesha mashtaka wa Zanzibar kulikofanywa na kamishna wa polisi, na tumeziandikia taasisi zote zinazohusiana na usimamizi wa sheria Zanzibar, akiwemo waziri wa katiba na sheria, tukimtaka asimamie katiba ya Zanzibar na sheria zake. Tunamwandikia mwanasheria mkuu wa Zanzibar akiwa kama mwenye jukumu la kiushauri kwa serikali ya Zanzibar, atoe ushauri upasavyo. Tumemwandikia DPP, mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, ahakikishe kwamba utaratibu wa kisheria na mamlaka yake ya kikatiba hayaingiliwi na hayaporwi. Na vile vile tunamwandikia kamishna wa polisi Zanzibar kumuonesha kwamba utaratibu mpya aliouanzisha katika historia ya mwenendo wa kisheria Zanzibar haukubaliki kikatiba. Na wito wetu ni kwamba washtakiwa wale
warudishwe Zanzibar na washtakiwe na taasisi za Zanzibar kwa kutumia sheria za Zanzibar. Hata kama ni masuala ya ugaidi, sheria ya ugaidi yenyewe inatambua mahakama kuu ya Zanzibar, inatambua taasisi za Zanzibar. Tuna makosa mengi hapa yanashitakiwa ambayo kimsingi yanatokana na sheria za muungano. Kwa mfano hata kukamatwa na masuala ya silaha hizi ni sheria ya security, ni ya kimuungano, lakini hatujaona washitakiwa. Tena ziko nyingi hizi. Ziko kesi nyingi ambazo zinatokana na masuala ya sheria ya muungano. Hatujaona sisi utaratibu huu washitakiwa kusafirishwa. Tuliwahi kuona kama nilivyosema mwanzo, DPP wa bara kimakosa alifungua kesi Zanzibar. Mahakama ya rufaa iliikataa. Na ikaweka wazi hauna uwezo. Nitatoa mfano mwingine wa kisheria. Kulikuwa na kesi moja ya mfanyakazi mmoja alikuwa wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Baadaye alishtaki taasisi ile katika mambo haya ya mafao tu kulipwa na nini. Kwa sheria za Tanzania bara ilibidi kuishtaki serikali upate ridhaa mwanasheria mkuu wa Tanzania bara akupe kibali. Akupe kibali. Kama huna hicho kibali kesi yako inafutwa. Kwa jambo hilo hilo, ikiwa imehusu Zanzibar, sheria inayotumika inasema hutakiwi upate kibali, unatakiwa utoe notice ya siku 60 basi kwa serikali ya Zanzibar. Ikifika siku 60 hujatekelezewa, unakwenda mahakamani. Mahakama ya rufaa ilipokea hoja kwamba huyu hajapewa kibali na mwanasheria mkuu wa bara. Mahakama ya rufaa ikaamua kwamba kwa sababu mhusika yuko Zanzibar, ameajiriwa Zanzibar, anatawaliwa na sheria za Zanzibar. Kesi moja ya Juma Nungu na nani. Ile citation yake ni Juma H. Nungu. Kwa hivyo hatuwezi kuchanganya haya mambo. Sasa baada ya kuandikia hao, sisi wito wetu ni kwamba washtakiwa wale warejeshwe Zanzibar mara moja, mashtaka yaendeshwe na taasisi za Zanzibar mbele ya mahakama za Zanzibar. Kuwashtaki nje ya Zanzibar ni kuwavunjia haki zao. Unapoishi sehemu fulani, umeridhika kutawaliwa na sheria za eneo lile. Huwezi kuishi eneo fulani, nchi fulani, ukatawaliwa na sheria za eneo jingine. Na kwa maana hiyo, hata baraza la wawakilishi ambalo linapitisha sheria zinazotutawala sisi, ni kwamba sasa kwa utaratibu huu, mtindo huu ulioibuka, ni kwamba sasa hata wao sheria zao zitakuwa hazina maana yoyote. Unaweza ukachukuliwa ukaenda ukashitakiwa kwa sheria nyinginezo. Kwa hivyo, kwanza wito wetu ni kwamba tuondoshe fadhaa hii. Warudishwe washtakiwa, washtakiwe na taasisi za hapa mbele ya mahakama. Wito wetu wa pili kwa serikali ya Zanzibar, iunde tume huru ya uchunguzi. Ichunguze uhalali wa tukio hili. Na je, halikuvunja katiba? Halikukiuka sheria? Kama limevunja katiba na sheria za Zanzibar, wahusika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Kwa sababu sisi tunaamini matendo yaliyofanywa na viongozi wa jeshi la polisi yamefanywa kwa utashi binafsi. Si utashi wa kisheria. Si utashi wa kikatiba.
Lakini sisi huo ni msimamo wetu, si hukumu. Lakini ikiundwa tume huru itagundua uhalali wa matendo yale. Tume huru pia ichunguze madai yaliyotolewa na washtakiwa kwamba wamenyimwa haki zao, wameteswa. Na katiba ya Zanzibar inakataza kabisa utesaji wa aina yoyote. Wamedhalilishwa, wamelalamika mpaka kwamba washtakiwa wale wameingiliwa kinyume cha maumbile, na wametoa malalamiko haya mahakamani, na hakuna taasisi iliyokanusha. Hizi ni shutuma nzito katika ulimwengu wa leo ambao tunasimamia haki za binadamu, utawala wa sheria na utawala bora. Ni tuhuma nzito kufanywa ndani ya jamii ambayo tunapigania sana itawaliwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tunachosisitiza ni kwamba tume huru ya uchunguzi itakapoundwa, hadidu rejea ziwe mbili. Kwanza wachunguze uhalali wa kukamatwa Zanzibar, wakasafirishwa, wakawa surrendered katika mamlaka za Tanzania bara, na wakashtakiwa katika mahakama za Tanzania bara. Hadidu rejea nyingine ichunguze ukweli na usahihi wa madai yaliyotolewa na washtakiwa wale. Na kila alionekana kuvunja sheria, sheria ichukue mkondo wake. Mimi nadhani niishie hapo, kwa sababu bila shaka kutakuwa na ufafanuzi mkubwa kufuatia maswali yenu. Tunawakaribisha kama kuna maswali yoyote. Kidogo tulikuwa na katibu mkuu alikuwa ananyongeza kidogo hapa. Asante rais wa chama cha wanasheria Zanzibar. Kama ambavyo umekwishawaeleza kwa urefu wa waandishi wa habari, na mimi nimeona kuna haja ya kuongeza zaidi hapo ambapo umeelezea. Ndugu waandishi, napenda kuwarudisha kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, ambayo katika ibara ya 115 ibara ndogo ya pili inasema, na naomba kunukuu. Katiba inasema bila ya kuathiri masharti. Kwanza sura yenyewe, sehemu yenyewe ya nne ya katiba hii inatambua kuwepo kwa mahakama kuu ya Zanzibar. Lakini ibara hiyo ndogo ya pili inaeleza ifuatavyo: bila ya kuathiri masharti ya katiba hii au sheria nyingine yoyote iliyotungwa na bunge, iwapo sheria yoyote iliyotungwa na bunge inayotumika Tanzania bara na vile vile Tanzania visiwani imekabidhi madaraka yoyote kwa mahakama kuu, basi mahakama kuu ya Zanzibar yaweza kutekeleza madaraka hayo kwa kiasi kile kile inavyoweza kutekelezwa na mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano. Tafsiri ya kifungu hiki ni nini? Ndugu wananchi na waandishi wa habari, kama ambavyo imeelezwa kwamba wale watuhumiwa wanashtakiwa kwa mujibu wa sheria ya ugaidi. Sheria ya ugaidi ni sheria ya Muungano. Sheria ile imetafsiri neno mahakama kama ni mahakama kuu ya Zanzibar, lakini vile vile na mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano, ambapo ni moja kati ya controversial kwamba kimsingi mahakama ile ni mahakama kuu ya Tanzania bara. Sasa kwa kosa linalotokana na sheria ile, ina maana mahakama kuu ya Zanzibar ina uwezo sawa kabisa na mahakama kuu ya Tanzania bara katika kushughulikia makosa yanayotokana na sheria ile. Na sheria ile vile vile iko wazi kwamba makosa yanayotokana na sheria ile, competent court, mahakama sahihi yenye uwezo wa kusikiliza mashauri yanayotokana na sheria ile ni mahakama kuu. Sasa na sheria ile imetafsiri mahakama kuu ni nini?
haikutafsiri mahakama kuu kwamba ni mahakama ya Jamhuri ya Muungano peke yake. Imetamka kwamba vile vile ni mahakama kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo hilo naomba vile vile lieleweke. Lakini ukirudi kwenye katiba ya Zanzibar, ibara ya 93 ya katiba ya Zanzibar yenyewe inasema, kwa ibara ndogo ya kwanza, na naomba kunukuu, inasema kutakuwa na mahakama kuu ya Zanzibar ambayo itakuwa ndio mahakama ya kumbukumbu na kuwa na mamlaka yote ya kesi za jinai na madai na nguvu nyingine zitakazopewa kwa mujibu wa katiba hii na sheria nyingine yoyote. Sasa mahakama kuu ya Zanzibar kwanza imeanzishwa kwa mujibu wa katiba, lakini vile vile imepewa nguvu ya kusikiliza mashauri yoyote ya jinai ambayo yameelezwa kwa mujibu wa katiba hii na sheria nyingine yoyote, kwa maana sheria ile iwe imetungwa na bunge au imetungwa na baraza la wakilishi. Na tushaona kule sheria ya baraza la wakilishi inasema nini kuhusu sheria zilizotungwa na bunge, sheria katika katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema nini kuhusu sheria zilizotungwa na bunge ambazo application yake au matumizi yake yanakwenda mpaka ya Tanzania Zanzibar. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, Rais wa Chama cha Wanasheria ameeleza hapa hatua ambazo barua watu ambao tumewaandikia barua kutaka ufafanuzi wa mambo kadhaa. Na naomba kwa ruhusa yake nieleze sasa mambo ambayo tumewaandikia mwanasheria mkuu wa Zanzibar, tumempa wito wafanye nini katika kadhia hii. Jambo la mwanzo ambalo tumemtaka mwanasheria mkuu wa Zanzibar aieleze umma na afanye kwa kutumia mamlaka yake ya kikatiba. Kwanza amtanabahishe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi kuwa mamlaka ya Zanzibar yaliyowekwa kwa mujibu wa katiba na sheria yameporwa na yanaendelea kuporwa na watu ama taasisi zilizopo nje ya Zanzibar. Kwa hilo tunamtaka mwanasheria mkuu amtanabahishe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi, kwa sababu mwanasheria mkuu ndiye mshauri mkuu wa serikali katika masuala ya sheria kama ambavyo katiba yetu ibara 56 inavyoeleza. Lakini jambo la pili tumemweleza mwanasheria mkuu kwamba baadhi ya wananchi wa Zanzibar ambao ni subject wa sheria zilizotungwa na kuridhiwa na baraza la wawakilishi ambazo mheshimiwa rais ameapa kuwalinda, yani hao wananchi wapo Tanzania bara wakiwa kwenye mateso na udhalilishwaji wenye kuvunja utu na heshima zao kinyume na misingi ya haki za binadamu. Hilo tumemweleza mwanasheria mkuu amueleze rais kwamba hali iko hivyo. Lakini jengine tumemtaka mwanasheria mkuu amshauri rais wa Zanzibar awasiliane na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini, kumtaka akemee utaratibu wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wa kukamata wananchi wa Zanzibar na kuwapeleka Tanzania bara kwa lengo la kuwaweka kizuizini ama kuwashtaki kwa makosa yanayotuhumiwa kutendeka Zanzibar, hata kama makosa hayo yameanzishwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jengine ambalo tumemweleza mwanasheria mkuu, tumetoa wito kwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar kumshauri, ili aweze kumshauri rais wa Zanzibar awasiliane na rais wa Jamhuri ya Muungano kumtaka kwa haraka sana aunde timu ya uchunguzi ili kuchunguza madai yaliyotolewa na baadhi ya Wazanzibari.